Hundreds of traders took to the streets of Nairobi earlier today, protesting against the ban on importation of second-hand goods. Blowing whistles and plastic horns, waving banners with various types of messages. Kuna mahali hatujapeleka barua ya kuashiria kwamba sisi ni wananchi wengi, tumebeba watu wengi na hii biashara inalisha familia za watu milioni mbili katika nchi ya Kenya. Na tukijumulisha wale ambao sisi wote wenye tunafanya hii biashara tunawalisha, kwa Kenya mzima tunafika kama watu milioni 24. Vijana hawa wote mnaona hapa wamekosa kazi yao ya kubeba mizigo. Tunataka tuuliza tu swali moja. Corona inakujia wapi na kilo 30? According to the lobby, the World Health Organization, WHO, has not recommended the prohibition of movement of goods or commodities as a measure to contain the spread of COVID-19. With the prevailing circumstances, one would then ask that that industry also need to be regulated in terms of health and in terms of ensuring that these clothes, you know, are free of any diseases that they are likely to transmit. We join Faith Moya, manager at one of the companies operating at Nairobi's Gikomba Market. Hakuna mizigo, kawaida tunajaza store. Tumekuwa na supplementary store mahali pengine kama stadium huko. We had to move out huko, tulikuwa tunamwaga containers mbili tatu, capacity yake ya kuhold ni about 3,000 bales. Hapa tunahold around 400 and 800 to 500. Lakini kwa sasa it's almost empty. Kila mwisho wa mwezi sisi nachukua pesa hapa. Na store karibu 480. Store 100 kuna mtu. Na ingine nafungwa, ingine nahama. Samani kulitena 5-6 kwa wiki. Aina shida kulipa, aina tabu. Saya hata mimi kuhamuka na leo ni dare moja, dare mbili kutembea, kuuliza. Mimi mwenyewe naona na macho yangu mnarudi nyuma. This happens despite the continued steady demand for affordable clothes and footwear by Kenyans facing economic hardships. Mimi ni beba hapa, nabeba mizigo na hiyo ndo kazi yangu. Shida kubwa yenye tunapitia saa hizi ni ukosefu wa mizigo. Stores zimebaki bure, watu wamehama. Kwa hivyo tumeshindwa pa kujishikia. According to the Kenya National Bureau of Statistics, mitumba sector employs about 10% of the extended labor force, which translates to over 2 million people, both directly and indirectly as a source of livelihood. Linda Koskei, K24 Business.